utasikia, unajua wanasiasa shida yao, wengine wanaongea bila kufikiria. Mtu anajiona pahali ameishi hajatoka kijiji yake hapo. Anafikiri hiyo ndio mwisho ya dunia. Na unasikia wengine wanaropoka ropoka huko kuongea mambo ambayo hayapo. Wawezaje kuambia Mtanzania huwezi kufanya biashara Kenya? Wawezaje kuambia Mtanzania huwezi tembea Kenya? Wawezaje kuambia Mtanzania huwezi aende akatafute bibi Kenya? Eh? Yawezekana kweli? Na vile vile huwezi uzuie Mkenya kuja Tanzania afanye biashara yake. Huwezi uzuie Mkenya akuje atembelee jirani na rafiki yake. Huwezi kumzuia Mkenya akiwa ameona mtoto hapa Chatu akuje hapa mnongonezee kidogo kidogo. Ama ni namna gani wenzangu? Si ni hivyo? Na hiyo ndio East Africa ambaye sisi tuwataka. Sio East Africa ya watu ambao wanafikira ndogo za zamani, za kikabila, za ujinga. Sisi tuwataka East Africa ya watu ambao wana maono ya mbele, ambao wanajua ya kwamba Kenya ikitajirika, Tanzania imetajirika. Tanzania ikitajirika, Kenya imetajirika. Watu ambao hawana mambo ya kugawanya watu kwa mambo madogo madogo ambayo haisaidii. Na ndipo tukasema yastahili tusiwe tu tuwateteleana ati kwa sababu ya mambo ya kirasmi. Ya kirasmi ipo. Lakini leo mimi nataka kwenda kukuta samaki kwake nyumbani. Nione hiyo inaingia namna gani. Na tupige story kama marafiki. Ndio tukikutana kirasmi, mambo yanaenda smooth, hakuna mambo mengi, eh? Si ni namna hiyo? Au ni mwanaje wenzao? Si hivyo ndivyo yastahili?